kucheza dakika 90 vizuri kabisa, lakini amekuja kucheza dakika 30 vizuri zaidi ya dakika 90 alizocheza. Simba ameshinda na ni mabingwa wapya wa kombe la Muungano. Mnyang'anya aliyekuwa bingwa mtetezi wa kombe hilo. Kipi kiliwaendea vizuri hata kutoka na ushindi wa 1-0? Simba ana timu nzuri kwa sasa hivi Tanzania. Simba ni timu nzuri, iko vizuri, iko kwenye top performance, viwango wachezaji viko vizuri, huwezi kulinganisha na Yanga. Ndio maana Simba amepata matokeo. Kwa mtu ambaye anajua mpira na ambaye anajua kutizama mpira, maana kujua mpira na kutizama mpira ni vitu vile tofauti. Kwa mtu anayejua kutizama mpira na kuchambua, ataweza kabisa kuona kwamba Simba aliweza kudominate kucheza dakika 90 vizuri kabisa, lakini amekuja kucheza dakika 30 vizuri zaidi ya dakika 90 alizocheza. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba aliweza kutengeneza hatari katika dakika 30 na akaweza kupata goli. Mchezaji gani ambaye tunaweza tukamuita kinara kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Kwa mimi naweza nikasema nikampa Chama. Naweza nikampa Chama. Kwa nini nampa Chama? Nampa Chama sio kwa sababu amesababisha penalty, lakini mpaka uweze kusababisha ile penalty pale inahitaji huyo mchezaji ambaye amekomaa na mwenye experience na mwenye kuamua mechi ngumu kwenye mechi kama ile pale. Angelikuwa ni mchezaji wa kawaida asingeweza kufanya kile alichofanya Chama. Kwa Chama mitano tu. Chama kumpa mitano hapana, kwa sababu umri wake umeenda. Tunaweza tukamwangalia, anaweza kaongezwa mwaka mmoja kwa sababu ya umri wake. Kwenye kikosi cha juzi cha Yanga Afrika, mchezaji gani ambaye unadhani angekuwa anacheza kwa upande wa Simba, huenda Simba ingekuwa bora zaidi ya hivyo ambavyo ilifanya, aliyecheza vizuri kwa mara nyingine? Kwenye kikosi cha Yanga nisiwe muongo, Pacome amecheza vizuri. Sema kitu kimoja ambacho kinamletea shida ni kukaa na mpira muda mwingi mguuni. Kwa hiyo ile unapokuwa na timu inahitaji yani mechi zake zote ya Yanga anazocheza za ndani na anazocheza za nje, Pacome ni mchezaji mzuri, lakini anachangia kuiangusha Yanga kwa sababu kuna mechi hazihitaji mtu kae na mpira sana. Kwa hiyo kuna mechi anatakiwa uguse mpira, uachie mpira, utafute nafasi, muende kutengeneza goli. Lakini yeye kile kitendo cha kukaa na mpira mpaka sekunde 2 mguuni kinasababisha mpinzani kuanza kuangalia ni mianya ipi ambazo wanaweza kadumbukiza mpira wakawa wameiziba. Wanaosema Pacome Zouzoua anaikaba Yanga wako sahihi? Wako sahihi kwa sababu wewe utaangalia kabisa anachukua mpira anakaa nao sekunde 2 huko mpirani kwake. Otherwise mpinzani atakuja kumfanyia faulo. Akishafanya faulo, ile movement ya wachezaji wengine walikuwa wameenda kutafuta nafasi kule mbele zinapotea, inavurugika. Kituo kinachofuata ni tarehe 3. Yes. Mwezi wa 5. Yanga tena hii hapa. Tarehe 5 sisi tunaenda kupiga kwenye mshono. Tarehe 3 tunaenda kupiga kwenye mshono. Pale palipoumizwa. Yaani pale palipoumizwa ndo tunaenda kupiga tena. Kwa sababu kwanza tunaanza na uwanja wa Meja. Pale hakuna makomando bro. Pale hakuna komando. Watalinda uwanja. Hakuna mtu wa kulinda uwanja pale. Pale wanalinda JKT uwanja. Na wenyeji Simba ndo tunakaa pale tunalinda uwanja. Hakuna mtu anaingia pale na nguo nyeusi wala nini, hamna chochote pale mjomba. Unaweza kukuta kamanda amevaa kitenge lakini ndani sio rahisi. Sio rahisi. Yule pale ni Simba na uwanja ndio maana tumeuchagua pale, tunaenda kumuulia pale Yanga. Kwa hiyo na ufalme wa Yanga kwenye ligi ya Tanzania hasa hususan Simba na Yanga kwa mwaka huu ndio naenda kuishia hapo. Tarehe 3 tunaenda kutamatisha na inaweza kutupa motisha ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Hili swala la mashabiki kulalamika kwamba hawatendewi haki. Mchezo wa Yanga Afrika na Simba ulipelekwa Zanzibar. Mchezo wa Simba na Yanga unapelekwa Isamuyo. Kule watu 15,000 huku watu 10,000+. Kwenye upande wa Simba naizungumzia mechi ya Simba, kwa nini napelekwa Isamuyo? Kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa una matengenezo. Lakini ishu ya mechi ya Yanga na Simba iliyochezwa Zanzibar, Yanga walikosea washabiki. Hawakuwa na nidhamu ya mashabiki. Unaona? Kwa hiyo wao walitakiwa waombe mashabiki wao msamaha. Kwa sababu ukizungumzia Tanzania bara inapokuwa mechi ya Simba na Yanga, kila mkoa unatoa magari. Holomox Costa 5 mpaka 10. Sasa tripu hii Yanga walivyocheza na Simba Zanzibar, hawa washabiki hawakupata nafasi ya kwenda kuangalia mechi.
Kwa hiyo kama Yanga wanajitambua kweli, walipaswa waombe msamaha mashabiki wao, lakini kwa sisi Simba tulikuwa hatuna namna, lazima tuende Isamuhyo kwa sababu Benjamin Mkapa kuna marekebisho. Kuna haja ya mwamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kushiriki kwenye huo mchezo. Huo ndio mpango mzima wa Simba. Mechi zote zinazohusiana Simba na Yanga, mwamuzi wa ndani hatuna imani nao, na hata hii mechi ya juzi imeisha, ile penalty ingekuwa ni mwamuzi wa ndani asingeweka penalty. Akina Rajiga sina nani wanamuita huyu Kayoko, hayo ndio kabisa hatakiwa hata kuonekana kwenye mechi za Simba. Yule hawezi kufunika penalty blaza. Lakini ilikuwa ni penalty clear. Yaani hata kipofu anakuambia bwana ile ni penalty. Lakini kwa waamuzi wa ndani wasingefunika penalty. Kwa hiyo ndio maana tunasema waamuzi wa ndani Simba na Yanga hawana nafasi ya kuchezesha. Otherwise wajipige wenyewe msasa.